Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni siku nyingine tena ya kupambana ipasavyo. Katika michezo ni pambano la kusisimua linalotarajiwa kufanyika Jumamosi Aprili 25, 2026 ambapo Yanga watamenyana na Azam FC katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Muungano. Mchezo huo mkali utapigwa majira ya saa 2:15 usiku kwenye uwanja wa New Aman Complex huko Zanzibar, huku mshindi akijihakikishia tiketi ya kutinga fainali ya michuano hiyo yenye ushindani mkubwa. Timu hizi zinatarajiwa kukutana tena Juni 24, 2026 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama Mzizima Dabi, ambapo Yanga watakuwa wenyeji wakisaka pointi 3 muhimu za mbio za ubingwa. Kutokana na hali hiyo, nusu fainali ya kombe la Muungano imepata sura mpya, ikizidi kuwa zaidi ya pambano la kuwania nafasi ya fainali. Uwanja wa kupimana mbavu, kuonekana makali na kuweka misingi ya vita ya kisaikolojia kabla ya kukutana tena kwenye ligi. Kwa Azam FC, huu ni mtihani wa kuthibitisha ukuaji wao na uwezo wa kushindana na timu kubwa katika mechi za uamuzi. Ushindani kwao kutakuwa ishara tosha kwamba pengo lilokuwepo kati yao na vigogo wa soka nchini imeanza kufutika. Kwa jumla, pambano la Jumamosi si kawaida, ni mwanzo wa simulizi pana ya ushindani kati ya Yanga na Azam FC. Matokeo yake yanaweza kuwa na athari kubwa kisaikolojia, yakitoa mwelekeo wa nini cha kutarajia katika Mzizima Dabi ijayo. Yanga Azam kuonyeshana ubabe kombe la Muungano kabla ya dabi Mzizima. Mkutano huu unakuja ukiwa na uzito wa kipekee, unaonekana kama onyo la mapema kuelekea pambano jingine kubwa zaidi linalowasubiri kwa hamu. Mchezo huo mkali utapigwa majira hayo ya saa 2:15 katika uwanja wa Aman Complex, lakini pia timu hizi zinatarajiwa kukutana tena kwenye Juni 24. Kwa upande wa Yanga, mchezo huu ni fursa ya kujibu mapigo na kuonyesha kuwa bado wana nguvu na uthubutu wa kulinda heshima yao. Wanahitaji ushindi si tu kwa ajili ya kusonga mbele, bali pia kwa ajili ya kujenga hali ya kujiamini kabla ya mechi zijazo zenye pressure kubwa. Mashabiki wa soka nchini wanatarajiwa burudani ya hali ya juu, wakipata nafasi ya kushuhudia ushindani wa mapema kabla ya ratiba ya ligi kuwakutanisha tena. Mvuto wa mechi hizi mbili unaongeza hamasa na matarajio kwa wapenzi wa mchezo huo. Kwa ujumla, pambano la Jumamosi si la kawaida, ni mwanzo simulizi pana, na hii italeta hari mpya, nguvu mpya katika michezo mingine inayotarajiwa kucheza hivi karibuni kati ya Simba na Yanga, lakini pia kati ya Yanga na Azam, ili tupate mshindi ni nani, lakini pia mbabe ni nani. Basi hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.